inshallah minna dua wa minna Allah ijaba. Mtume anasema sikadhia kusema dua, Allah ndiye mtoaji wa majibu biidhnillahi lkarim. Sasa inshallah kesho kijaliwa na Allah tutakuwa na dua moja maalum na zawadi maalum pia tutatoa. Kwa hivyo inshallah kijaliwa, inshallah siku ya kesho tutakuwa na dua maalum. Kesho inshallah mashekhe hapa, shekhe atatoa zawadi maalumu ya kombe. Hiyo kombe maalumu itatolewa kama zawadi siku ya kesho, na itakuwa ni zawadi kwa maana ya zawadi. Hiyo ni siku ya kesho. Lakini pia siku ya kesho, baada ya kumaliza Shehe Mazinge, ndiyo shekhe ataitoa hiyo zawadi maalumu ya kombe. Kwa hiyo tujitahidi inshallah kesho pia tuhakikishe tumefika kwa wakati, tujitahidi kuwahi. Mambo mengi yanachelewa kwa sababu watu wanachelewa sana. Hebu tujitahidi kesho kuwahi, kwa sababu kesho kuna mambo mengi na mambo haya yana msingi sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwahi inshallah. Au una ile dawa ya jana Munawara inapatikana kwenye ile gari nyeupe, ile boksi nyeupe iliyofunguliwa nyuma, nenda kwenye ile gari nyeupe ukachukua Munawara, uhakikishe umeipata siku hiyo. Iko kwenye ile gari nyeupe. Lakini wale walioanguka waacheni hapo, watakuja kusaidiwa. Matumizi ya Munawara, Munawara itumie kwa kuchanganya na maji, alafu unatumia kwa kuoga ile changanyo na maji, au itumie kwa kupaka mwilini, au itumie kwa kuchanganya na maji kumwagia ndani ya nyumba. Kwa shaba tena kwa ile gari nyeupe utachukua Munawara. Asante sana, karibuni watazamaji wa kipindi chetu cha Ibrahim Abdo Online TV. Kama wanavyoona hapa ni Korogwe, na watu wameonyesha mahaba yao ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume kwa kusanyika na kuja kusikiliza mashehe mbalimbali ambao wametembelea katika maeneo haya, akiwepo Profesa Habib Othman Mazinge. Kama wanavyoona wapo wazee wangu hapa, wanaweza katoa maoni yao kuhusiana na masala yanaendelea katika maeneo haya ya Korogwe. Sijui kaka unaitwa nani na una lipi la kusema juu ya mkutano unaendelea katika maeneo haya? Karibu. Nafikiri kuhusu mkutano huu, ni mkutano mzuri. Kwanza kuna mujitamai mzuri, umeonyesha mambo mazuri inshallah. Inshallah kila Muislamu alichukulie hili kwamba ni muhimu katika jamii inshallah. Asubiri kero. Naam Sheikh, umesema unaitwa nani? Mimi naitwa Ali bin Amir Sarih. Ali bin Amir Sarih. Karibu katika kipindi cha Ibrahim Abdo Online TV. Basi. Watu hapo online na wanakusikiliza. Yupo katika mkutano huu mashehe mbalimbali ambao umetembelea katika wilaya yetu hii ya Korogwe. Nadhani mnazidi kufaidika kadri siku zinazozidi kwenda. Naam. Na umesema mengi juu ya maeneo yetu haya kwamba watu wanazidi kukusanyika. Basi kikubwa tunakuomba uzidi kufuatilia kipindi chetu hichi katika kipindi chetu cha Ibrahim Abdo Online TV. Sisi wangu na wanaitwa Hussein bin Ali. Na unasemaje kuhusiana na mhadhara unaendelea katika maeneo haya ya Korogwe? Mhadhara huu ni mzuri kwa sababu kuna tiba mbalimbali na mashehe wamekuja hapa kuonyesha kile ambacho ameleta katika mji huu, na imesomwa Qur'ani nzuri, ametajwa Mwenyezi Mungu, ametajwa mtume. Ni habari kubwa ambayo imefanywa hapa, watu wameomba dua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, akipenda inshallah dua hii Allah akijalia inaweza ikafanya mambo mazuri inshallah. Shukrani sana Sheikh, shukrani sana kwa kufuatilia kipindi kitakachofuata inshallah. Sisi na mama zangu, mna yapi ya kusema katika kipindi chetu hiki cha Ibrahim Abdo Online TV? Watu wapo online na wanafuatilia harakati mbalimbali zinazoendelea maeneo hapa. Naam, karibu. Mna yapi ya kusema, mchango yenu, mawazo yenu juu ya mhadhara unaendelea katika maeneo haya, yameleta manufaa gani kwa watu wote ambao wamehudhuria katika maeneo haya? Ndio, usiogope, jisikie huruma. Unaitwa nani? Naitwa Husna. Unaitwa Husna. Naam, una yapi ya kusema kuhusiana na mhadhara unaendelea katika maeneo haya ya Korogwe? Inshallah, shukran sana Bi Husna, Mwenyezi Mungu akulipe kila laheri. Na mama pia, una yapi ya kusema? Mbaya mimi nimekosa mchana kazi, labda tuombe Mungu sana kesho. Inshallah, karibu sana. Na mkumbuka muda wote huo ulikuwa nami Ustadh Ibrahim Abdo, mwendesha kipindi cha Ibrahim Abdo Online TV. Wa ma alaina ila al-balaghu mubin. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ipo nyingine.